Hivi unaujua ule wimbo unaosema baby tujirekodi nikukumisi na itazama, akamalizia kwamba naijua hiyo. Anyway, tukiachana na hii alafu tutairejea. Ni hivi, kila ifikapo Juni 19 dunia inaadhimisha siku ya kupinga ukatili wa kingono katika maeneo yenye migogoro. Ni ukweli usiopingika kwamba maeneo yenye migogoro hasa ya kivita, ukatili wa kingono kwa wanawake na mabinti hutokea mara kwa mara, na hii huwafanya wahanga wa ukatili huu kupata changamoto nyingi sana kisaikolojia na hata kimwili. Lakini mbaya zaidi inakuja pale mwanamke anapopata ujauzito, kwa sababu waliomfanyia ukatili wa namna hii ni watu wa kupita. Hivyo basi anaingia katika changamoto kubwa ya kimawazo, kisaikolojia, lakini kuwaza namna gani ya kuweza kutunza ujauzito na hata mtoto atakayezaliwa, na mwisho wa siku kuwaletea changamoto mbalimbali na hata wengine kufikia hatua ya kuweza kujisuicide. Lakini tukirudi katika ile nikukumisi na itazama, ipo hivi, mara nyingi watu maarufu ndani ya jamii zetu huingia katika changamoto hii pindi wanapokuwa katika faragha na wenza wao kujirekodi video mbalimbali za utupu. Si unaopata ule msemo unayo connection ya fulani, au umesikia kuna mzigo mpya umeingia mjini hapa? Ndiyo, mara nyingi video zinazokuja ni za udhalilishaji wa kingono, na hii inatokea pindi migogoro kama hii inavyoweza kutokea, na mwisho wa siku video za utupu kuweza kurushwa maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, na hivyo kuwafanya baadhi ya wahanga wa video hizi kupata changamoto mbalimbali, ikiwepo kutoaminika katika jamii, lakini changamoto za kiafya ya akili, lakini wengine pia huweza kufikia hatua ya kujidhuru pindi video hizi zinapoendelea kusambaa katika jamii. Ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama juu ya ukatili wa kingono pindi migogoro itakapoweza kutokea, ni mimi na wewe kuchukua tahadhari pindi tunapokuwa faragha na wenza wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna cha kujirekodi, kwa sababu utakaporekodi huo ni utu wako unauuza. Sambamba na hilo, tunaomba maeneo mbalimbali ambapo vita vinaendelea na migogoro mbalimbali kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwafanya wanawake na mabinti kuwa katika salama ya kuweza kutokufanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kingono kama huu. Tukifanya hivyo basi tutakuwa na dunia iliyo salama, yenye utu na utulivu siku zote.